5 County ya Embu, wingu la wasiwasi na hofu limetanda eneo hili. Usiku wa kuamkia leo mwili wa daktari ambaye ana umri wa miaka 36 ulipatikana kuwa umezagaa sakafuni huku damu ikimtoka mdomoni. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Embu Magharibi Julius Chumbule, alithibitisha kisa hicho akisema daktari huyo aliripoti kazini zamu ya jioni, lakini usiku wa kuamkia leo akapatikana amefariki na wenzake. Chumbule anasema uchunguzi umeanzishwa mara moja ili kubaini kilichopelekea mauaji ya daktari huyo. Leo asubuhi kitu mwendo wa saa 3:30 tuliweza kupata habari ya kuwa pale hospitali ya Embu level 5 kuna mfanyikazi ambaye yeye ni pharmacist by profession, na kuwa yeye alipatikana akiwa ameanguka, damu ilikuwa inatoka kutoka katika kinywa chake. Kwa hivyo hatujui ni nini kilichotendeka, aidha alianguka au akafanya nini, kwa sababu katika yale utangulizi wetu kwa ule uchunguzi wetu wa kitangulizi ni kuwa hatukujapata chochote kile ambacho kinaweza kuwa pengine kuwa kuna mtu alimfanyia kile kitendo. Mwili umepelekwa katika makafani ya Gakwegori, kaunti ya Embu. Tunaendelea na uchunguzi, na baadaye kama tutathibitisha uchunguzi pia, tunapozungumza saizi yeye amepelekwa kwa mochari kategori, amepelekwa kule, na baada ya uchunguzi wa upasuaji basi tutakuwa na uwezo wa kutathmini ni nini hasa kilichotendeka. Lakini kwa hivi tunavyosema hivi, si tunamjua mwanaume ako na miaka 36, na katika ile tunaita profession yake is a pharmacist in the same hospital. Kwa hivyo hayo tu kwa wakati huu ndio tunajua. Catherine Wewa, Look Up TV.